Karibu kwenye channel ya Nubi Power TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante. Sifa saba ambazo kila mjasiriamali anatakiwa kuwa nazo. Hiyo ndio mada kuu ya leo. Tunakuangalia sifa saba ambazo kila mjasiriamali anatakiwa kuwa nazo. Katika karne ya sasa, kuingia katika ujasiriamali ni jambo muhimu sana kwa sababu inakusaidia kupata kipato chako. Na leo hii kuna watu wengi sana ambao wapo kwenye upande wa ujasiriamali. Na kuna wajasiriamali ambao wamefanikiwa na wengine hawajafanikiwa kutokana na sababu mbalimbali za maisha. Na wengine tu kwa sababu ya makosa ambao wanayafanya wanapoingia kwenye upande wa ujasiriamali. Nishazungumza katika mada zilizopita kwamba wajasiriamali wengi wanafanya makosa wanapoingia kwenye upande wa ujasiriamali, na yale makosa yanawapelekea kushindwa katika upande wa ujasiriamali. Unaweza kufuatilia mada za nyuma kidogo nizozungumza. Kuna makosa ambayo wajasiriamali wengi wanayafanya wanapoingia katika upande wa ujasiriamali, inaweza kukusaidia sana. Basi leo tutazungumza sifa saba ambazo kila mjasiriamali anatakiwa kuwa nazo, na ukiwa na sifa hizi basi unaitwa mjasiriamali bora. Kwa wewe unaangalia video hii inakuhusu sana. Kwa hiyo nikuombe uangalie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuzifahamu sifa saba hizi, na naamini zitakusaidia sana. Na sifa ya kwanza kabisa ambayo kila mjasiriamali anatakiwa kuwa nayo ni ujasiri na uthubutu. Ni lazima ujasiri na uthubutu uwe navyo. Hii ni sifa muhimu sana, na ni sifa ambayo kila mjasiriamali anatakiwa awe nayo kwa sababu ujasiri na uthubutu unakufanya uepukane na vitu viwili. Cha kwanza hofu, vilevile kuogopa kufanya maamuzi magumu. Kwa mfano, wewe labda unataka ufanye biashara au ufungue mradi. Ukiwa hauna ujasiri na uthubutu, hofu itakuingia, utasema kwamba nikiweka pesa, je, nikishindwa itakuwaje? Hela zangu zikipotea itakuwaje? Kwa hofu inakutawala kwa sababu hauna ujasiri na uthubutu. Lakini sifa ya mtu ambaye ana ujasiri na uthubutu, huyu ni mjasiriamali bora sana, kwa sababu haogopi kwamba atapoteza pesa au atashindwa kwenye biashara anataka kuianza au mradi atakao kuanza. Na vile vile mara nyingi hao watu ambao wana ujasiri na uthubutu wako tayari kufanya maamuzi magumu, kwa sababu wanachokiangalia wao ni kutimiza malengo ambayo wameyapanga. Kwa kama kuna changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika safari yao ya ujasiriamali, basi wao wako tayari kuzikabili zile changamoto mwisho siku kufikia katika malengo yao. Na ndio maana sifa moja ya mjasiriamali bora basi ni lazima awe ana ujasiri na uthubutu juu ya jambo fulani au juu ya biashara anaoifanya. Na ndio hawa ambao wanafanikiwa sana hii. Lakini wale ambao wanashindwa mara nyingi hawana ujasiri na uthubutu juu ya biashara au mradi anaofanya. Na sifa ya pili ni ubunifu. Ubunifu ni kitu kimoja muhimu sana katika upande wa biashara. Leo hii wajasiriamali wengi hawana ubunifu. Yani wanafanya jambo kwa kuiga mtu fulani amefanya jambo fulani. Mfano labda leo hii anasaka tokea mtu akapika chapati labda. Kesho na kishukutwa wakatokea tena watu 10 wakapika chapati vile vile. Kwa hiyo unakuta kwamba hawana ubunifu. Lakini ubunifu ni kitu muhimu ambacho kina kutofautisha mjasiriamali mmoja na mjasiriamali mwingine. Na hii inafanya biashara yako ikaonekane biashara yenye tija sana kuliko watu wengine. Manake ubunifu ni kuwa na wazo la kipekee tofauti na watu wengine. Na hii ndio muhimu sana kwenye ujasiriamali. Kwa wajasiriamali wengi ambao wamefanikiwa au waliokuwa wamefanikiwa katika biashara zao, miradi yao, mara nyingi wanakuwa na ile hali ya ubunifu kwamba huyu mtu anafanya kitu hiki, basi na mimi ngoja nikitwist kitu changu kiwe katika hali hii. Hii inakufanya kuwa ni biashara yenye tija na mwisho siku kufikia malengo yako ambayo unayataka. Hiyo ni sifa ya pili. Na sifa ya tatu ni uvumilivu. Kwenye jambo lolote lile kunahitaji uvumilivu, na ndivyo ilivyo kwenye upande wa ujasiriamali. Kwenye upande wa ujasiriamali kuna changamoto nyingi sana, yani zipo nyingi sana. Kwa hiyo unapokutana na changamoto, sio sababu ya kusema kwamba ukimbie au uachane nazo, hapana. Kinachohitajika ni kwamba uvumilie zile changamoto, kwa sababu waliofanikiwa walikutana na changamoto nyingi sana mpaka hapo leo hii wamefanikiwa, lakini walizivumilia. Kwa uvumilivu ni jambo muhimu sana. Unaweza kukutana changamoto nyingi kwenye biashara yako unaoifanya, mradi unaofanya, lakini hairuhusiwi kukata tamaa, hairuhusiwi wala kukimbia zile changamoto. Kinachohitajika ni kuzivumilia, mwisho siku unaweza kuzishinda. Na sifa ya nne, mwenye malengo. Malengo ni
ni kitu muhimu sana kwenye upande wa ujasiriamali, na ndiyo inayokuongoza kufika kule mtaka kufika. Kwa kama huna malengo ya ujasiriamali, automatically lazima utashindwa, kwa sababu utakuwa unafanya biashara yako bila malengo yoyote. Yaani unafanya bila kitu cha kuongoza. Lakini ukiwa na malengo, unafahamu kwamba nafanya kitu hiki kwa ajili ya kufanya kufikia sehemu fulani. Na wajasiriamali wengi ambao wamefanikiwa na roho ambao ni wajasiriamali bora, basi walikuwa na malengo katika vichwa vyao kwamba nafanya biashara hii kwa sababu nataka nifike sehemu fulani. Lakini waliokwama ni kwa sababu tu hawana malengo kwa kile kitu wanachokifanya. Malengo yanakuongoza unafanya biashara gani, vile vile unafanya biashara kwa ajili ya nini na wapi na lini. Kwa hayo ni malengo. Kwa kama hauna malengo, manake haujui utafanya biashara gani, vile vile utafanya wapi, lini na kwa ajili gani. Kwa hiyo wajasiriamali wengi ambao wamefanikiwa walikuwa wanafahamu hivi vitu kwamba nafanya biashara kwa ajili gani, kwa malengo gani, lini na wapi. Hii itakusaidia sana kufikisha malengo yako unayotaka na kufanikiwa sana kwenye biashara yako. Na jambo la tano, kuishi na watu vizuri. Watu ni muhimu sana katika biashara yako. Watu ndio chanzo na msingi wa kupata faida kwenye biashara yako. Kwa hiyo hauruhusiwi wala haipendezi kuishi na watu vibaya. Kugombana na watu, kuchukia watu, kuwatenga watu bila sababu haitokusaidia kwenye upande wa biashara yako. Zaidi itafanya biashara yako ididimie chini na mwisho siku ushindwe kabisa. Na hapa ndipo watu wengi mara nyingi wanashindwa kwenye biashara kwa sababu wanakuwa wanaishi na watu vibaya, lakini hawafahamu kwamba watu ndio chanzo au ndio chachu ya mafanikio yao au ndio chachu ya faida kwenye biashara yao. Kwa ni lazima uangalie kuishi na watu vizuri. Leo hii watu ambao wamefanikiwa ni wajasiriamali ambao wanaishi na watu vizuri. Wanafahamu kwamba watu ndio chanzo au ndio msingi wa faida wanazozipata. Kwa sifa bora ya mjasiriamali kwanza ni kuishi na watu vizuri. Na sifa ya sita, mwenye kupenda na kujifunza na kuwa mtafiti kila wakati. Kwa ni lazima ufahamu ujasiriamali ni sekta ambayo kila siku unahitajika kujifunza na kutafiti vitu mbalimbali. Wewe sio mtu wa kwanza kuanza kufanya biashara. Kuna watu wengi ambao wameshaanza kufanya biashara. Wapo ambao wana maduka makubwa, wapo ambao wana biashara, wana miradi mikubwa. Kwa hiyo ni kujifunza kupitia wao. Ndio maana wanasema kwamba mwenye kupenda na kujifunza na kuwa mtafiti. Kujifunze vitu mbalimbali kupitia wale ambao wameanza ile biashara. Tafiti vitu mbalimbali. Unakaa chini tafiti kwamba natakiwa nifanye kitu gani mpaka nifikie malengo ambayo mtu fulani ameyafikia. Natakiwa nijifunze kitu gani? Kujifunze kupitia kwa wataalamu mbalimbali. Kuna watu ambao wamebobea kwenye sekta ambayo biashara ambayo natakiwa kuifanya. Kwa maana yake ukijifunza kupitia wao au ni wataalamu wa sekta husika. Kwa watakupa mwongozo, watakupa vitu ambavyo naamini vitakusaidia sana kukusogeza hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa ni lazima uwe mtu ambaye unapenda kujifunza na kuwa mtafiti. Na hii nilizungumzia mwanzoni kwenye mada ya makosa. Watu wengi, wajasiriamali wengi wanapoingia kwenye upande wa biashara, wanajikuta wao ndio wanafahamu kila kitu, wanajua kila kitu badala ya kujifunza. Ujasiriamali kila siku ni issue ya kujifunza, kwenda kutafiti vitu mbalimbali ili uweze kufanya biashara yenye tija. Kwa ni lazima uwe mtu ambaye unapenda kujifunza na kutafiti vitu mbalimbali ambavyo vipo katika biashara yako. Na jambo la saba na la mwisho ni kujifunza kutokana na makosa. Kuna msemo unaosema kwamba makosa ni shule muhimu kwa kila mtu. Na ni kweli kwamba unapokosea ni sehemu ambapo unatakiwa kujifunze kwamba nimekosea kwa ajili gani, nimekosea wapi. Lakini leo hii watu wengi au wajasiriamali wengi wanashindwa kwa sababu wanapoweka pesa zao alafu zikapotea, mwisho siku wanakata tamaa kabisa. Wanasema hapana, siwezi. Lakini badala ya kusema kwamba siwezi, kaa chini jiulize nimekosea wapi, alafu rudi tena. Kwa jifunze kutoka na yale makosa, unaporudi kwa mara pili usikosee tena. Lakini watu wengi leo hii wanapokosea basi wanakata tamaa kabisa na wanaachana kabisa na ujasiriamali. Ndio hao ambao wajasiriamali wanashindwa kwenye biashara. Lakini jambo la msingi ni kwamba unatakiwa unapokosea jambo fulani au unapoteleza sehemu, kaa chini jiulize nimekosea wapi, ili unaporudi kwa mara ya pili usikosee tena, kwa sababu ushafahamu kwamba njia hii ndio ilinipoteza. Basi hizi ndio sifa saba ambazo kila mjasiriamali anatakiwa kuwa nazo. Ni muhimu sana kuwa nazo. Ili uitwe mjasiriamali bora, basi kunahitajika ufahamu vitu hivi. Basi nikuombe like video hii, ucomment, ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia. Na naamini ujasiriamali hii watu wengi wanajikita kutokana na uhaba wa ajira, watu wengi wamejikita katika upande wa ujasiriamali. Basi nikuombe usambaze kwa watu wengi iwezekanavyo ili waweze kujifunza. Na niseme asante sana.